Bwana Yesu asifiwe. Chadhiki ni cha utamaduni wa Kamba. Mukamba ni mundu wa ndaya. Mukamba ni mundu wa kumena na naivu. Tafadhali ndikwenda maondo asu, please. Please. Sawa sawa. Atutaki maneno ya siasa ya Kilifi ama Lamu ama Tandariva ama wapi letwe hapa. Nyinyi mkiwa na siasa zenu huko mtaenda kumalizia wapi? Please. Tumekuja hapa tuko na wageni. Na wageni wako na heshima pia. Please stop it. Thank you. Asante sana Senator. Pigieni hodi wa Kilifi.